Tell us your story. Ni kipindi ambacho kinakupatia nafasi ya kupata kushare ama kugawa historia yako fupi na wenzako pale nyumbani. Ungana nami Christopher Kipsang na mimi Bonyenyesha, tukikupa mahojiano ya moja kwa moja na watu walio na historia mbalimbali. Kumbuka, ni safari isiyo na mwisho. Karibu sana bwana Kipsang katika kipindi chetu cha leo, kipindi Tell Us Your Story. Na kwa hiyo hali, ningependa utueleze maisha, historia fupi kuhusu maisha yako, ili ulianzia wapi, ulizaliwa mwaka gani, yaani tuambie Kipsang ni nani. Na mshukrani sana Timothy kwa majina langu, ama ninaitwa Christopher Kipsang kwa wala wanijui. Kusaliwa, nimesaliwa katika kichichi kidogo ambacho hata watu hawakitambui, inaitwa Mwen, iko katika kata ya Kio South, county ya Kio Market. Kwangu mimi, nilizaliwa mwaka wa 1994. Mimi nimesaliwa, nimelelewa, si ati ninatoka katika familia ambayo tuko na pesa ama tuko tajiri sana. Niko ninatoka humble background, kama watu wanavyojua humble background, you know, basic needs, vitu yenye tunapata kidogo kidogo. So maisha, nimesoma, nikasoma shule ya msingi ya Kipsang. Hata mimi kwanza sikuenda nursery, chumi yaka ilinipita. So nikaenda tu class 1, hapo nikaendelea class 8 to 007, si kitambo file. So nikachunga na shule ya upili, ambayo si shule kubwa sana kama vile watu wanatarajia. Mimi nimekuwa shule ya upili ya Kitany Boys, iko Keio South. Maisha nikamaliza 2011, nikakuja nikahustle. Unajua kwamba maisha nayo ilikuwa makumu. Unajua tukiwa nyumbani tuko wengi, kwa nyumbani tuko wengi, na unaelewa tena vile background siko, you know. So tukachikaza, na mimi niko namba tatu nyumbani. So mimi nilimaliza high school, maisha haikuwa vile rahisi vile, kwa sababu na ile kufukuzwa kwenda nyumbani fees, mara zingine wakati mwingine tunaelekea kufanya mtihani, unaambiwa kwanza bado uko na balance karibu 20,000, 25,000, 30,000. So ilikuwa nikienda nyumbani kupitia forest. Unajua siku hiyo pia mzazi anakupea shilingi 200, unaambiwa umeenda shule mpaka tamu inaisha. So ile hali ukifukuzwa katikati ya mwezi ama katikati ya tamu, na uko na hiyo 200 yako, inabidi tu umekata forest. Sasa mimi nilikuwa nikienda nikipitia forest, nikienda mpaka nyumbani, masaa zingine ninafika kitu kama saa 2 usiku, kwa sababu ile tena kuna ile utaki kuonekana na wenzako kwamba Christopher amefukuzwa fees, juu kifukuzwa leo, fukuzwa kesho kutwa. So mpaka kuna ile aibu unapatana nayo. So mimi nilikuwa nikiafadhalisha niende nipitie forest, nifike kitu saa 2, saa 3 usiku, hakuna mwenye ananiona, kesho tu niko nyumbani. Na hivyo tukaendelea maisha hivyo. So vile nilimaliza high school, nikaenda nikaomba kibarua ya sawmill ya kukata mbao. So unajua watu wanasema, nikaenda nikaomba kibarua nikapewa. So nilikuwa nikilibwa shilingi 4,500 kwa mwezi. So ile kazi tulikuwa tukifanya huko ilikuwa kazi ngumu sana, kwa sababu unakumbuka ile kazi ya kusukuma miti kabisa, ile miti kubwa unasukuma, mnashika karibu watu watano, watu 10 mnaingiza kwa mashine. So ile hali, so vile tulikuwa huko, nilikuwa tukisikia historia ya watu wenye walikuwa wakifanya kazi huko kwamba hiyo mashine hatari sana. Kuna wengine walipoteza miguu, wengine wakapoteza mikono kwa sababu ya ile miti inakimbia kwa mashine, bado mnaisukumia, mnaishikilia ndio mkasuliwe. So mimi nikazoea, nikasema kazi ni kazi. Sasa ukiangalia nyumbani hakuna kitu, unatoka nyumbani, so ni wewe wanakuangalia. Hata hapo wenye walikuwa wakinifuata, watoto wenye wananifuata nyuma, pia nikiwa kazi wanataka pia na wao ni wasupport, hata wazazi wangu ni wasupport. So maisha tukasukuma hivyo, nikamaliza kidogo kidogo, nikapata miezi 2, nikafanya miezi 2, nikaona hii kazi itakuwa ngumu sana. So nilikuwa nikisave kidogo yenye niko nayo, ninaweka ile. After 2 months nikaona wacha nifungue kahoteli kidogo tu hapo ya kushikilia, nikuwe ninafanya kazi yangu mwenyewe. So nikafungua hoteli
tukasaidiana na my brother alikuwa amemaliza, to Francis. So alikuwa amemaliza naye shule. So tukasema acha tukutanishe pesa yenye tuko nayo kidogo, tuanze kitu kama biashara kidogo tufanye pamoja. Hapo ndio tukaanza. Mwaka moja ikaisha tukifanya hiyo kazi. Nikaona pesa ilikuwa mzuri sana, faida. Watu pia walituamini kwa sababu ile relationship yangu na customers. Nikifanya kazi pamoja. So watu walikuwa wakifurahia, wanawacha ile hoteli kubwa, na yangu ilikuwa tu ile ndogo. Kupata chai, mandazi, kupata vitu kama maharagwe. Kidogo kidogo tu, hata tukupa na ugali, unauza, unauza. So unapata watu walikuwa wakikuja wengi. So nikaona pesa inakuja. Hata mimi nilikuwa nikisave. Siku hiyo hatukuwa na account. So mimi jioni ninahesabu pesa yangu. Nikifunga kazi ninakimbiza nyumbani, ninaweka kwa mattress chini. So nikaweka hivyo tu pesa. So hivyo nikipata coins niweka kwa karatasi inaificha. So tukaa nikakrow tu pole pole, mpaka nikaona kumbe acha nisome niingie chuo. Maisha yangu nikiwa katika ile kampuni ya kupasua mbao haikuwa rahisi vile, kwa sababu watu wenye tulikuwa tukifanya kazi pamoja walikuwa watu wenye wanatumia bangi, watu wanafuta sigara, watu wanakunywa pombe. So ile hali mimi peke yangu nilikuwa mdogo pia, na tunafanya kazi na watu wakubwa wamefanya maisha ile mapeleka. So ile wameamua kutumia drugs ndio at least wapate ile nguvu ya kuinua ile miti, kwa sababu tulikuwa tukipasua miti kubwa kubwa sana. So ile hali mimi nilikuwa mdogo, na unajua hao watu hawataki kujua kwamba wewe ni mdogo, wewe utumii dawa. Achao ni kuona kwamba kila mtu anafanya kazi kwa sababu tumeachiliwa wote. So ile ilikuwa nikilazimishwa, unawekwa katikati, wao wanashika nyuma huku. So ikakuwa ngumu sana hata kuweka gloves ile ya kusuia mikono isiharibike, hatukuwa nazo, kwa sababu tachiri pia huko akikasiaga tu anaona bora tu mpasua mbao. So ile mikono ilikuwa ikiharibika sana, ikifika jioni mikono imekauka huko, imetokoka tokoka. So na hii ilikuwa tu kuvumilia, kwa sababu hauna otherwise, ama hauna option nyingine. So ilikuwa tu nikijitolea, asubuhi naamka by saa 2 huko kazini, na unafanya kazi mpaka 5 saa 11 jioni ndio unatoka kazi. Lunch tunapewa kama dakika 30. Kwa tu kama shule. Chumdosi huko hataki kujua kazi yake tu ame, kuna transit scouts wamekuja wanataka mbao. So na tulikuwa lazima tupate mbao kabisa ile karibu transit moja kwa siku. So ile tunafukuza ile wakati. So pia nami sikuwa na pesa ya kuenda kula lunch. So inabidi tu ni watu wakienda lunch, mimi nae nimejishikilia hapo tu nimerelax kidogo, wakirudi tunaendelea na kazi mpaka jioni. Kwa sababu hata nikitumia ile pesa haingesaidia tu, ingeisha tu kwa chakula. Tukiangalia kukula lunch karibu shilingi 100 na unapata 4500 kwa mwezi. So unaona ukikalculate hiyo pesa, baada ya mwezi hauna kitu tena. Ni kama tu umefanyia kazi tumbo. So ilikuwa tu kuchinyima. Ndio at least baada ya mwezi unakuwa na kitu ya kusave. So ile maisha pia mdosi pia alikuwa akitusimamia sana, unajua kazi ya mtu ni ya mtu. So lazima aone kwamba hakuna kupumzika. Hata stima ikipotea kidogo tunaenda kazi nyingine, kusanya mbao, kuweka kwa gari. So hakuna ila hakuna kupumzika. Kazi aone tu mwili tu inafanya kazi. Hajaga nikuona kila mtu anafanya kazi. We are glad that you're watching our number one program. Tell us your story, story. Are you looking for a quality production? Ajaj Production is here to solve and make you stand. We do documentaries, music video production, weddings, pre-weddings, and many other video productions. Contact us on 0708-524-441 or 0712-649-951. IJ Productions, serves for your interest. Swali lingine ni kwamba umesema kwamba ukiwa huko katika hiyo kiwanda cha kupasua mbao watu walikuwa wanafuta bangi. Je, wewe hukufuta bangi? Na ni nini kilikufanya usifute bangi ama ufute bangi? Asante sana.
ile hali ambayo mazingira ambayo nilikuwa nikifanya kazi. Tuna kana watu wanapangi, unajua kuna ile moshi inakuja. So wakati wanafuta pangi, mimi nilikuwa nikienda kando kidogo, na ile mimi nilikuwa nimelelewa katika hali ya Ukristo. So mimi nilikuwa niko na hiyo moyo kwamba sitachingiza na mambo ambayo ni ya dunia ambayo inaweza haribu mwili yangu, kwa sababu nilikuwa na maono kwamba siku moja lazima nikuwe mtu. So hakuna venye the environment ingeniadhiri, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nikijua ninaelekea wapi na nilikuwa nikijua ninafanya nini katika kiwanda hicho. Sieti kwamba nilikuwa maisha yangu ilikuwa hapo tu imeisha hapo. Nilikuwa nikijua kwamba ninafanya hii kazi kwa muda tu, na baada hapo kuna penye ninaelekea. So nilikuwa nikijishikilia tu hapo, at least nipate kitu nikimove pole pole. So kufuta pangi, mimi hakuna siku niliwajaribu kufuta sigara, kukunywa pombe hata siku moja. So baada ya kupigana na hiyo changamoto zote yenye ulipata huko katika kiwanda cha kubasua mbao, ni kipi ambacho wewe mwenyewe uliamua, ama ni kipi ambacho kilikufanya mpaka ukajitoa hapo kwa kiwanda hicho cha kupasua mbao? Naam, asante sana kwa swali hilo, kwamba mimi nikiwa katika kiwanda hicho cha kupasua mbao nilifanya tu kwa miezi mbili. After hiyo nikamwambia my brother, wacha tufanye kazi nyingine kuliko tunaumia katika kiwanda hiki kila siku, mara hakuna kitu ya kukula, kazi ngumu. Nikasema wacha yenye tumepata pesa kidogo, wacha tuanzishe kufanya katika kazi ya hoteli, tufungue kitu kama hoteli yetu kidogo. So tukachanga pesa, tukapata ilikuwa 10,000, tukalipa shilingi 2,000 kwa nyumba ile tulikuwa tumekodisha. Pia tukanunua vifaa vya hoteli, utensils ama vyombo, tukaombaomba vitu zingine kama ya kupikia mandazi, ile ya kutengenezea frying pan tukaomba, tukaleta sufuria nyumbani, kwa sababu hiyo pesa ingetosha. Tukasema wacha tuchukue vitu nyumbani at least kidogo, tusukume karibu mwezi mmoja, tukipata pesa tununua setu. So tukafanya hivyo, tukachukua vitu nyumbani, tukafungua hoteli. Nakumbuka hiyo siku tu hata ilikuwa ikinyesha sana, na watu wakuwa wakiamini kwamba tunaweza fanya kitu nzuri kama hiki. So tungependa kukati this long story kwa short. Najua kwamba watu wengi wanakufahamu kwamba wewe ni mwimbaji. Sasa ningependa utueleze ama ueleze mtazamaji pale nyumbani kwamba wito ya uimbaji ilikuja yani ilikuingia lini? Na asante sana kwa swali hilo. Wito wangu wa kuimba ilianza kitambo sana. Nakumbuka nikiwa karibu darasa la 6, darasa la 7-8 hapo. So mimi huko nikajakuliwa kwa katibu katika CU ama Christian Union tukiwa primary. So mimi nikachakuliwa nikakuwa kiongozi, ambao nilikuwa nikiandika minutes kama secretary katika Christian Union. So hapo ndio nikakundua kwamba kumbe mimi ninaongoza watu wa Mungu. So hapo nikaendelea kidogo, hata kanisa nilikuwa shy sana nikiwa kanisa, juu mimi nilikuwa nikikaa nyuma na watu wanaimba praise and worship huko. So nikaona nimechakuliwa kuongoza watu wa Mungu, nini Mungu ametengeneza ama ameiandaa ndani ya moyo wangu, kwa sababu tunachua kwamba Biblia inasema kwamba we have different vessels katika nyumba ya Bwana, na hiyo vessels kila mtu amepewa kasi yake. So nikamwambia Mungu, umenipea kipaji gani niweze kufanya kazi katika nyumba yako? So vile nilikuwa kanisa, I remember nilikuwa kanisa, kuna siku nikasimama tu, kuna wimbo waliimba ya worship, nikaisikia inaniingia sana hiyo worship. Nikatoka tu hata sikuuliza mtu, nikaenda mbele tukaimba na praise and worship team mpaka nikashika microphone. Sijawahi kuimba, lakini hiyo siku hiyo wimbo iliniingia, nikasimama tukaimba praise and worship. Mimi nikaitisha, nikaendeleza hiyo praise and worship kila watu walikuwa wakiomba. Baada ya ibada, mwenyekiti wa vijana akakuja akaniambia, Chris, uko na talent, unaweza imba. Kuanzia siku hiyo nikajiunga na kikundi cha kuabudu na sifa. So vile nilimaliza ile kidato cha 4, sasa ndio tukakuwa na time sasa ya kufanya muziki.
ile tunafanya mazoezi sasa ile full time. After nikifunga kazi hivi saa 3, saa 4 tunaingia. Nilikuwa na stima, tunafunga hoteli, alafu tunaanza program yetu kujifunza sasa kufanya mazoezi ya nyimbo. Alikuwa ni sasa nilikuwa nikileta keyboard kanisani, tunakuja tunaweka hoteli. Tunafanya mazoezi, tuka program. Je, alikuwa akicheza keyboard sana. Akatufanyia program. So Sunday tunaenda tuna present mbele. Watu wanatushangilia wanasema nyinyi mtaenda mbali. Nashukuru sana Kepsang, hiyo ushuhuda wako ndugu yangu. Natumai kwamba pale nje kuna mtu amekuwa encouraged na at least yani kama alikuwa karibu akate tamaa, anajua kwamba Yesu atafungua njia. Lakini Benzi mtazamaji, kama ufahamu Kipsang amepata kuimba nyimbo gani ama umesikia usife moyo usikate tamaa, nitakuanzisha kidogo tukimalizia kipindi chetu cha leo. Alafu ningependa kushukuru sana. Unafahamu kwamba kipindi tell us your story ni kwamba unajaribu kutueleza ama kuencourage mtu mwingine kuhusu story yako ambayo umepitia katika maisha. Na tuko hapa kwa sababu ya wewe mtazamaji pale nyumbani, ungependa kushare story yako kuencourage mtu pale nyumbani na story yako ambayo umepitia, hali yako ya maisha, changamoto. Hapa ndio nyumbani. Tutakuhakikisha kwamba umepata kugawa story yako kuna mtu mwingine pale nje. Hata siku nyingine mpenzi mtazamaji pale nyumbani, umekuwa nami Bwenyenye Shah pamoja na mwenzangu hapa Chris Kipsang, na tungependa kuwashukuru kwa muda wenu wote. Na kama ungependa kuwasiliana nasi, nitakuachia pia nambari ya simu pale chini, alafu utatuwasiliana nasi, alafu utuambie ungependa tukufanyie kitu gani mpenzi mtazamaji. Hadi siku nyingine. Nashukuru sana. Aha. Yesu anafungua njia. Msiko wako ambao unapepa msito, yeye anaweza. Hata kupumzishia. Mwambie yeye anasikia. Anafungua. Yesu anafungua njia. Anafungua. Yesu anafungua njia. Anafungua. Yesu ndio tunamwabudu, yeye jana leo na hata milele. Wakati wako ikifika, hatimaye utatokelezea na Mungu atakuinua kuanzia kiwango kingine hadi kingine. Haleluya. Wewe msanii, umeimba sana nyimbo nyingi na sauti umetoa, watu wanakuona ni bure, harusi ma